Uhaligani mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika kipindi chako cha hoja ya Mwalimu Lwaitama. Ni kipindi ambacho hukuletea hoja mbalimbali kuhusiana na masuala ya kisiasa, na kama kawaida tupo na mchambuzi mahiri wa masuala ya kisiasa, Mwalimu Azaveli Feza Lwaitama. Mwalimu, karibu sana katika kipindi hiki kwa mara nyingine tena. Asante sana. Asante. Na leo tutazungumzia mengi ambayo yametokea kwa takriban wiki za hivi karibuni katika masuala ya kisiasa zaidi, lakini kabla ya hapo na soma kwanza ujumbe mfupi wa maandishi ambao ulitumia kupitia kipindi kilichopita kwa nambari yetu ya simu. Mwalimu huyu anasema anaomba kujua hapo studio, huyo mwalimu ni mzamivu wa fani gani na sasa yupo wapi baada ya UDSM? Hajasema anaitwa nani na anatoka wapi. Anasema yeye amemsikiliza vizuri Mwalimu Lwaitama kuhusu jinsi Tanzania ilivyoundwa, lakini kwa nini kwenye ramani wanaonyesha Tanzania na Zanzibar ni nchi mbili tofauti badala ya kuonyesha ni nchi moja? Kwa sasa, kwa sababu ni taifa lililotokana na Tanganyika na Zanzibar. Hajasema anaitwa nani na ametuma message kutoka wapi. Anasema Mwalimu Lwaitama anaongea ya ukweli sana, maana anaona ana upeo wa kipekee sana. Asante sana. Hujasema unaitwa nani kutoka wapi. Anasema mwalimu, inatakiwa tutafute njia nyingine ya kuadhimisha muungano huu, maana ni mamilioni au mabilioni ya pesa yanateketezwa kwa ajili ya maadhimisho. Ni bora pesa hizo zingepelekwa hata katika sekta ya afya, elimu na kilimo, ambapo zinagusa Watanzania wote hadi wa hali ya chini. Hongera Lwaitama kwa kuwa miongoni mwa Watanzania wachache walio wazalendo. Anasema kuwa hakuna udini Tanzania, huyu halitaki mema taifa hili, maana nakumbuka mwaka 2010 katika kampeni za uchaguzi wa ngazi ya urais kupitia CCM aliwaomba wampatie kura ili awasaidie wao. Je, kwa nini useme kwamba hakuna udini wakati unaletwa na viongozi wakubwa? Mimi naomba viongozi wawe waadilifu. Hajasema anaitwa nani na ametuma ujumbe wake kutoka wapi. Anasema mwalimu, wa Tanzania tunahitaji katiba nzuri, basi tuwe tumehuru ya katiba iweke magavana kama wa Kenya na madaraka ya rais yapunguzwe. Ni maoni yake huyo ambaye ametumia ujumbe mfupi maandishi kupitia nambari yetu ya simu. Anasema Mwalimu Lwaitama, mimi ningependa kuuliza swali kuwa ni nani hasa mwanzilishi wa muungano? Ni swali hilo ambalo unadhani mwalimu atalijibu hapo baadaye kupitia kipindi hiki cha hoja ya Mwalimu Lwaitama. Mfumo wa nchi kama zenye historia kama Tanzania, je, wametumia mbinu gani ili kuondoa dhana ya huu mfumo unaoibuka? Ni swali ambalo limeulizwa pia na mtazamaji wa kipindi hiki cha hoja ya Mwalimu Lwaitama. Anasema mwalimu Mwigulu Nchemba na Livingstone Lusinde waache uchokozi. Shule zao hazina madawati hasa Iramba. Anaitwa Mwalimu Timothy Taiso kutoka Arusha, Tanzania. Asante sana Mwalimu Timothy. Anasema Mwalimu Lwaitama, ni kwa nini CCM ni wababe sana, maana wanapitisha bajeti kibabe sana? Ni swali ambalo ameuliza mtazamaji kupitia kipindi hiki cha hoja ya Mwalimu Lwaitama. Mwalimu, mimi siamini kama mheshimiwa Nkamia anaweza kutukana umma. Inatakiwa atuombe radhi wananchi au amelewa na madaraka. Anaitwa Mwalimu Timothy Saiso wa Arusha, Tanzania. Ni ujumbe wake wa pili tena, lakini pia anasema mwalimu, kama unasema kuwa hoja zako hazina ushawishi wa moja kwa moja kwa serikali, je, kwa nini isijitose kugombea kwenye ubunge ili utusaidie kwa kuwa na ushawishi wa moja kwa moja kwa serikali yetu inayojiita sikivu? Anaitwa Filipo Misungwi, hajasema anatokea wapi. Anasema huyo mzee anaona mbali zaidi ya Nyerere, anaitwa Ngimba. Asante sana. Huyu ni kati ya wazee walioamka siku nyingi. Hongera sana mwalimu. Hajasema ni nani. Mwalimu, kuhusu muungano huu, wameukoroga hawa viongozi wetu waliotaka kutumia kwa faida zao binafsi. Anasema anakutaka kutumia
Anasema na kutaka kutumia Zanzibar kama uchochoro wao wa kujinufaisha binafsi zaidi na kuongeza vitu vya honyo ili kuvuruga tu muungano. Hajasema anatuma message kutoka wapi, lakini ni mtazamaji wa TV Sibuka. Huu ni ujumbe mfupi wa maandishi ambao umetutumia kupitia kipindi kilichopita mtazamaji wa TV Sibuka. Na leo tupo na mwalimu hapa, ataibua hoja mbalimbali kuhusiana na yale ambayo mmeongea kupitia ujumbe huo kabla ya kuingia katika hoja za wiki hii. Mwalimu, karibu sana. Asante sana. Nashukuru kwa wale wanaotuma ujumbe, wale watazamaji na wasikilizaji wetu. Na ni jambo zuri, hata kama sitaweza nikajibu moja kwa moja kila swali na kila hoja, lakini ile kwamba walichotuma kinasomwa ni sehemu ya kuboresha kipindi hiki, kwa sababu lengo la kipindi hiki, na hii itajibu maswali kadhaa yaliyoulizwa. Mimi ni mwalimu, nilikuwa nafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, bado nafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa vipindi vya hapa na pale, na nasimamia wanafunzi wanao chukua degree za uzamivu, natoa mihadhara mara moja moja. Kwa hiyo haina shida, sijaajiriwa na chuo kikuu cha Dar es Salaam tangu hiyo nilipostaafu Februari 2012. Kuanzia Februari mwaka huu nimeajiriwa kwa mkataba na chuo kikuu kishiriki cha Josaya Kibira, ambacho ni chuo kikuu kishiriki cha Tumaini Makumira, ambayo iko Arusha, lakini hiyo ndiyo kampasi kuu. Lakini kuna kampasi iko Bukoba, imeanzishwa juzi, imezinduliwa mwezi Januari, na wanafunzi wameanza kuingia pale mwaka jana mwishoni mwezi Oktoba. Kwa hiyo hapo ndio ninapofundisha Kiingereza, na mimi ni mwalimu wa Kiingereza kwanza, na ni mwalimu wa mambo ya isimu, mambo ya lugha, na ni mwalimu wa falsafa, hasa falsafa ya siasa, kwa sababu katika tathmini yangu ya degree ya uzamivu, ya ile wanaita PhD, doctor, ile udokta ule, nilizama kwenye nadharia za siasa na falsafa za siasa ya Mwalimu Nyerere, na labda ndio nikakutana naye na kuzungumza naye kwa kina juu ya nadharia na falsafa na maono yaliyokuwa yamebebwa na Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo lengo la kipindi hiki ni kuchota kwenye uzoefu uliotokana na kufundisha falsafa, kufundisha mambo ya lugha, na kuchambua lugha zinazotumiwa na wanasiasa, kuchambua lugha zinazotumiwa kwenye magazeti, na kuzijengea hoja ambayo napenda, natamani na isi kwamba ni hoja ambayo ingeweza katolewa hata na wewe mtazamaji na wewe msikilizaji. Na wala mimi sihitaji kugombea kitu chochote, kwa sababu kama Watanzania wote wangeamua kugombea, hata hivyo isingewezekana. Yani, you know, kimantiki haiwezekani watu wote watake kugombea. Wako watu wengi tu wenye uwezo hawagombei, kwa sababu wanajiangalia nafasi yao, wanaona hawana nafasi ya kuweza kupata muda wa kufanya ambayo wabunge wanafanya au madiwani wanafanya. Lakini vile vile kuna mtu kama mimi ambaye mimi nahisi kwa umri huu wa miaka 61 sina haja tena ya kutaka kwenda bungeni kama mbunge, kwenda kwenye udiwani halmashauri kama kama diwani. Amini, kwa sababu mimi nafikiri ni hisia yangu kwamba yani labda mahali pale ambapo inakuwa ni lazima vijana wa umri ya miaka 30, miaka 20, miaka 40, hata walau miaka 50, wale ndio wanatakiwa kwenda bungeni na kwenda kwenye halmashauri, sio mimi. Mimi ni kazi yangu ya sasa ni kutoa maoni yangu, ni kuhamasisha watu kwa nafasi zile zinazojitokeza kutokana na kama vipindi kama hivi au kuandika kwenye magazeti, na lengo kubwa ikiwa ni kuhimiza wewe mtu wa kawaida, wewe mwalimu, wewe mtangazaji, wewe mwandishi wa habari, wewe mfagizi, wewe dada anayefanya pale kwenye vilabu vya pombe, unaona bwana, hiyo yote yule mama ntilie, mamalishe wanaitwa, wewe kijana unayetembea barabarani, unauza vitu, unaitwa machinga, uwe na imani kwamba na wewe una haki ya kukosoa wanasiasa.